Akizungumza wakati wa uzinduzi wa hafla ya wadau wa parachichi waliokutanishwa na asasi ya Taha kwa kushirikiana na Makeup kwa ajili ya kujadili kuhusu upatikanaji wa cheti cha ithibati ya viwango vya kimataifa Global Gap, mkuu huyo wa wilaya amesema wakati umefika hivi sasa kwa wakulima wa zao hilo kuwekewa bei elekezi pamoja na kuundwa kwa ushirika ili kukomesha unyonyaji kwa wakulima. QNDC Njombe Tumsafiri. Wananua mazao ya kulima kwa shilingi ya bei ya shilingi 300 kwa kilo. Lakini tunanao wasikia wanauza kwa shilingi 1500. Wanao wasikia wanauza shilingi 1200. Kwa bei haieleweki hasa ni bei ipi. Mwenye cheti ahakikishiwe soko, lakini mwenye cheti ningetamani akawa na malipo zaidi ya moja. Akifafanua manufaa ya kuwa na vyeti vya ithibati kimataifa, afisa kilimo afya ya mimea wizara ya kilimo Musa Chidinda anasema hatua hiyo itasaidia wakulima wanaofanya kilimo biashara kuyafikia masoko, huko Safari Fungo mratibu wa mradi wa Makeup akieleza faida ya kuwa na umoja wenye nguvu. Unapeleka parachichi yako inafika kwenye nchi X na inakwenda inateketezwa yote. Zimeteketezwa zaidi ya tani zaidi ya tani, kama sikosei, yote tani 25 zimeteketezwa zote za parachichi. Na siku ni kwa sababu hatukuwa na mawasiliano kati ya sisi wazalishaji, wasafirishaji na wale waratibu vyombo vya kuratibu shughuli hiyo. Yaani ya kuwa kwenye chama cha watu parachichi, ndiyo huko tuweze kuona namna gani mbinu za kiufundi zitawekwa. Tatu, ushiriki wa off-takers, exporters, nao wana nafasi kubwa na muhimu kusaidia katika eneo hili. Kwa hiyo Steven Mlimbila maarufu kwa kilimo cha parachichi kwa jina la Nemes na Zakia Ruanja ambao ni wakulima wa parachichi wanasema bei elekezi itasaidia kudhibiti unyonyaji kwa wakulima na kisha kueleza changamoto ya miundombinu ya barabara na maji kukwamisha uzalishaji wa zao hilo. Sasa zamani kwa tunalima tu tunajua ni parachichi na soko, lakini je, tulikuwa hatuna vyeti vya ubora vya Global Gap kujua kwamba mazao yetu yamekidhi vile vigezo vyote vya mlaji anapokuja na kizao linapoenda kuuzwa kwamba kina ubora. Lakini sasa hivi kuzungumzia swala la miundombinu, wakulima wengi tungetarajia kwamba pengine mashamba yetu tuwe tunamwagilia, miundombinu ya barabara yaliko mashamba bado ziko chini. Kwa wengine unakuta wanachambua sana matunda wanaacha, na wengine wanakuja wanasema sijui bei zao hatazieleweki. Kwa hiyo bei tunaomba iwe bei elekezi iwe itoke serikali. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.